Mungu, tunayo sababu ya kusema asante katika siku hii njema, maana Bwana ndiye uliyeifanya. Na sisi tunaishi katika hizi siku ambazo Bwana umetupatia. Jina lako Bwana libarikiwe. Jina lako Bwana litukuzwe. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Mungu kupitia Kristo umetupa mamlaka. Ukasema, tazama nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru kabisa. Kanisa ndio chombo chenye mamlaka kuharibu nguvu za shetani, mapepo, nguvu za kichawi, nguvu za giza, na kuziseta na kuzinyamazisha kimya na kutoa nafasi ya watu kuwa huru katika kila eneo. Mungu, tunapokuja tena wakati una sahihi, tunaomba ukaseme nasi katika neno lako ambalo litakwenda kuuisha nafsi na roho zetu, ili tusimame thabiti na hodari, na utupatie upako utakaweza kunyamazisha kimya na kuzima mishale yote yenye moto ya yule muovu katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, kwa sababu tunajua utakuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana asifiwe. Naomba ukae. Kama ambavyo nimezungumza siku ya Jumatatu, nikazungumza Alhamisi, nitazungumza leo na nitazungumza tena kesho kwenye hii series ambayo tunaendelea nayo, kuwashinda hayawani wa kichawi katika maeneo yetu. Kuwashinda hayawani wa kichawi wanayefanya uchawi, hayawani hao. Imezoeleka kwamba watu wanaposema hayawani wazungumza wanyama, lakini Mungu anawafananisha wachawi na hayawani kwa sababu wana unyama ndani yao, wana ukatili ndani yao, wana ubaya ndani yao, wanaharibu maisha ya watu, wanazuia wale ambao wanastahili kwenda mbele wasiende, na wale wasiostahili kwenda mbele wanakwenda mbele. Ni matarajio ya kila mmoja pale ambapo anafanya bidii kwenye masomo, kwenye kazi, kwenye biashara, apate kitu ambacho kitalingana na vile anavyojitoa. Lakini wanapotokea watu ambao tunawaita wengine wasihili, walogi, wachawi, wanaweza kumfanya mtu akaonekana anatoa jasho jingi sana, lakini anachovuna ni kidogo, anachopata ni kidogo. Wanaweza kuharibu maisha ya mtu na kumfanya asiwe vile ambavyo anataka kuwa. Wanaweza kumfanya mtu aliyekuwa na bidii akawa mvivu, anaridhika. Wanaweza kumfanya mtu aliyekuwa na imani ya wokovu. Nisikilize hapo vizuri. Wachawi wanaweza kukusababisha kuacha wokovu. Na hawakuachishi wokovu kwa siku moja. Kuna vitu wanafanya kwenye maisha yako, wanavipunguza kidogo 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 kidogo, na wanaweka na sababu ambazo zitakufanya wewe uone hizi ni sababu za kawaida, alafu hatimaye zinakutoa nje ya wokovu, wanakushughulikia wakiwa nje. Ndio maana Paulo alisema, nyinyi wa Galatia, nani aliyewaloga? Watu wengi wanashangaa, wanasema wanawezaje kulogeka? Hawakupigi mshale moja kwa moja, lakini kuna vitu, kwa mfano, wanaweza kuhakikisha kwamba wanasukuma kushindikana kwenye maisha yako ya kibiashara. Baada ya miaka 10 katika wokovu, wanafanya tathmini, wanasema, nilipokuwa kabla sijaokoka vitu vilikuwa vinaenda, lakini baada ya kuokoka naona vitu haviendi. Hebu nipunguze muda wa kwenda kanisani, nifanye biashara. Ukipunguza muda wa kwenda kanisani, biashara zinaanza kwenda. Hebu nipunguze muda wa kuwa serious katika Kristo, unaona biashara zinaanza kwenda. Hebu nipunguze muda wa kufunga na kuomba, biashara zinaanza kwenda. Hapo hata kuna mtu alishaniambia akasema, mchungaji, nikiomba zaidi ndio naona majaribu yanazidi, nikiamua kuacha yanapungua. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu unapopambana na nguvu za giza zaidi, nao wanashambulia zaidi, wana resist zaidi. Sasa usipoendeleza, kama Yakobo anavyosema, mpingeni shetani atakimbia. Usipoendeleza, yeye ndiye atakufukuza wewe baada ya wewe kumfukuza yeye. Na taona maandiko jinsi ambavyo watu hawa ambao wanafanya mambo ya uchawi wanaweza kuwapumbaza watu, wanaweza kuwafanya watu taratibu wanaacha imani, lakini hawajui kama wanaacha. Kidogo kidogo anaacha hichi, anaacha hichi, kidogo kidogo, mwisho wa siku anajikuta
mambo yale yote ambayo alikuwa ni tunu kwake, anayaamini, anayasimamia. Sasa hayasimamii tena, hayaamini kama zamani. Lazima utafute ushindi dhidi ya watu hao. Na hata wengine tuwasaidie ambao hizi nguvu zinawasumbua kwa wazi. Unajua wanasumbuliwa na mapepo ambayo yametumwa na watu. Mashtaka ambayo yametumwa na watu, unamwombea mtu, anataja aliyetuma mapepo ni nani. Na usidhani kuwa ni uongo. Usidhani kuwa ni uongo. Si wakati wote mapepo yanasema uongo. Kuna wakati mapepo yanapokuwa yanakutana na uwepo wa Mungu, yanajitetea ili yasiteswe yenyewe, ateswe aliyewatuma. Yanaposema sisi hatukuja wenyewe, ni bibi yake, ni shangazi yake, ni mjomba wake, ni jirani yake, wanatamani yale mateso ambayo mapepo wanakumbana nayo kwenye maombi yarudi kwa senda, kwa aliyeyatuma. Ndio maana anapiga kelele vile. Ndio maana anampaja yule mtu, yanamshtaki yule mtu kwa watu ambao wanataka kuyatoa mapepo, ili kwamba yule aliyeyatuma ndio apigwe, sio wao. Na lazima kuna wakati ambapo tunatakiwa kupiga kule ambako ndio chanzo cha yale mapepo. Ukisikia mapepo yanasema tumetoka mahali fulani, pia shughulikia kile chanzo. Kwa sababu wakati mwingine kile chanzo kinalazimisha mapepo yaje, yenyewe hayataki. Ni kama pale unaenda wale ambao wawindaji, unakwenda kufanya uwindaji na mbwa. Wanafika sehemu mbwa, kuna baadhi ya wanyama wakiwaona mbwa anafanya hivi anarudi nyuma. Anafanya hivi anarudi nyuma. Sasa wanalazimisha nenda, mbwa hataki. Kwa sababu anajua hapa naenda kumezwa. Anataka mbwa mwende wote, mkienda anaenda, ukirudi naye anarudi. Sasa tunataka mimi niende, alafu nyama yenyewe mimi unanipa kichwa na miguu. Kiwingilio chetu nakula wewe. Twende wote. Kwa hiyo ukienda mbwa naye anakuja. Ukirudi anarudi. Na ndio mapepo yalivyo. Yanamtaka yule mchawi aje na yeye kwenye yale mapambano ya kiroho. Mchawi haji. Ameyatuma yale mapepo, nendeni mkamfanyie fulani hivi. Ndio Biblia inasema katika Efeso sura ya 6 mstari wa 16 na zaidi ya yote muitwae ngao ya imani, ili kwa hiyo muweze kuizima mishale yote yenye moto. Mshale haupigi ukiwa chini. Mshale ili upige lazima urushwe. Kwa hiyo wale wachawi wanakaa kwenye madhabahu zao, wanatuma mapepo, wanatuma uganga, wanatuma ushirikina kwenda kuharibu. Yale mapepo yakutana na nguvu sasa za Mungu, yanapiga kelele, sio sisi tuliotaka kuja kukudhuru, ni fulani, yanamshtaki ili na nyinyi mshughulikie. Sasa sio wakati wewe tunasema toka tu. Unafikia kitu unasema tumeshakujua wewe ni fulani ndio uletuma, tunaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ambao tunaanzia wakati wote, sura ile ya 30, sura ya 15, mstari wa 32, tunazungumzia ujumbe kuwashinda hayawani wa kichawi katika maeneo yetu, yani katika anga zetu, huko tunakotokea, huko mitaani. Usio unajifanya hapa mkemeaji sana, alafu nyumba ya pili kuna mganga tangu umehamia hapo hajawahi kuondoka. Ni kwamba hujamweza. Ukimweza lazima atoke baruti, lazima aondoke, lazima akimbie. Katika Wakorintho wa kwanza 15:32 anasema, ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali. Sikiliza, takuonyesha baadaye kwamba hata viwango vya uchawi vinatofautiana. Kuna wachawi ni konki, kuna wachawi ukiwajaribu kae vizuri. Anasema ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali. Kule Efeso anataja eneo. Unapaswa kujua hata Tanzania mambo ya kichawi yanatofautiana kati ya eneo na eneo. Na ndio maana kuna mikoa ambayo tunajua ni maarufu kwa mambo ya ushirikina. Ndio Paulo anasema alipoingia Efeso, nyinyi mnajua alipoingia Efeso anasema alikuta sanamu kila mahali. Yaani mji mzima umeshikwa na shetani na wajumbe wake. Na huko Efeso ndio walikuwa hata na mungu mke anaitwa Artemi. Paulo akasema nitaingia, hizo sehemu ni za hatari. Hizo sehemu Paulo alipigwa na mawe. Hizo sehemu kuna watu walihatarisha maisha yao. Unapokutana na mchawi ambaye kama wanavyojielezea wenyewe anaweza kunywa damu ya binadamu, anaweza kula nyama ya binadamu. Sasa wewe umekuja kumgusa jicho lake, sana kularua.
Paulo mtume anasema nilikwenda kupambana na hayawani wakali wa Efeso kwa sababu ya tumaini la ufufuo, ya kwamba Kristo, wale wote waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, na kisha sisi tuliosalia tutakuwa hai mpaka siku ya kuja kwake Bwana, tutanyakuliwa pamoja nao. Lazima tuisimamie injili. Hata kama sehemu pagumu kiasi gani. Ndio maana nikuta mimi nipo hapa. Na nataka nikwambie, kuna nyakati nakumbuka uwezo wangu wa kuomba ulikuwa mkubwa sana kuliko hata mimi nawazidi kuwa mtu mzima. Nilipokuwa hapo kwenye 24 hapo 20 hapo, nilikuwa na uwezo wa kuomba mpaka nguo inachanika, yani naomba natoka jasho mpaka shati inapasuka. Kukesha sio cha kipepesa pepesa, ni kitu cha kawaida. Of course mpaka leo muda ndio lala mfupi kuliko naotumia kwenye kuomba. Lakini sasa unajua unazidi kukua, unaona kwamba kuna vitu hapa inabidi niweke vizuri zaidi, tofauti na zamani. Ndio maana nashangaa vijana wenye miaka 20, mabiti wenye miaka 20 hapa wakiomba dakika mbili wanapiga tu miayo. Na nashangaa, lakini najua jambo la kwanza huenda hawajaokoka. Jambo la pili ambalo ni la hatari sana ndani ya kanisa, watu wakiwa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Lazima kila mtu atafute kujazwa na Roho. Na lazima tuzungumze habari za Roho. Nguvu ya maombi inatokana na ujazo wa Roho. Biblia inasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, maana sisi hatujui kuomba itupasavyo. Asipokuwepo Roho, ukipiga maneno mawili matatu umechoka, umesinzia. Anahitajika Roho wa maombi. Anaitwa Roho ya maombi. Kusoma katika Isaya anasema nitawamwagia Roho ya neema na kuomba. Mungu anaachilia mwenyewe Roho ya neema na kuomba. Unasema nitaomba kwa saa moja, unashangaa umeomba masaa matatu na bado unajisikia kuendelea kuomba. Hiyo ndio inaitwa Roho ya neema na kuomba. Lakini ukiona unasema naomba kwa saa moja, umeomba dakika 20 umechoka, hujaipokea. Sasa dakika 20 magoti yote yanauma, hujaipokea. Na sehemu kama hizo zenye ngome za kichawi na hayawani wabaya kama Efeso, zinahitajika watu wa kiroho kwenda. Watu wenye upako wanaweza kuporomosha hizo ngome na kuwafanya baadhi ya wachawi kumgeukia Mungu. Bwana asifiwe. Anasema na alipigana na hayawani wakali, wachawi ambao, watu ambao wanajulikana wakisema kitu kwa roho ya kichawi inatokea. Huko ndiko ambako Paulo alifungua makanisa. Bwana atusaidie kwa jina la Yesu. Na sasa Bwana atusaidie kwa jina la Yesu. Lazima tufikie sehemu kanisa lijipange, lijue jinsi ya kupambana na aina hizi za nguvu, kwa sababu huenda kanisa liko salama na watu wake, lakini majirani zao, marafiki zao, hizo nguvu za kichawi zinawasumbua. Unafahamu wakati mwingine kwamba eneo unaloishi wenzenu kila siku usiku wanakabwa isipokuwa nyumba yenu tu. Sasa wakati mwingine sababu tufuatilie. Lutu alipokuwa na Ibrahim hakuwahi kutekwa. Siku alipotoka kwenye uwepo wa Ibrahim tu, mtu muombaji, mtoa fungu la 10. Biblia inasema Ibrahim alipokutana na Melkizedeki akampa fungu la 10 na vitu vyake vyote. Hakuna siku Lutu alitekwa. Tunataka unapoishi wewe, majirani zako, watoto wao wapate usingizi kwa maombi yako. Wapate amani. Kwa sababu kuna mtu sio unaishi sehemu watoto wa majirani zako wanalia usiku kucha kwa sababu wanaona na nguvu za kichawi. Wanaona na nguvu za mapepo. Na hata wakati mwingine wenyewe unaogopa. Lutu alipotoka kwenye ule uwepo, usalama ukaondoka. Ibrahimu akamfuata, akamtoa kwenye mikono ya watu wabaya. Sisi mahali popote tunapoishi, haiwezekani mganga akae hapo. Amina. Hata nyumba ya 3 ya 4 hawezi kukaa. Kwa sababu unaposimama alfajiri unaachilia nguvu, uwepo unakwenda mpaka kule. Akipiga tunguli haiendi, akipiga ramli haiendi, akipiga bawa haiendi. Vitu vinagoma, mwenyewe anaama. Tulipokuwa vijana tulikuwa tunafanya uinjilisti kule Mbagala. Tukaitwa kwenye familia moja ambayo ilimpangisha mganga kwenye hiyo nyumba. Tulipofika kwenye ile nyumba tu, cha kwanza kuna tunguli. Kumbe hiyo ndio inaitwaje sibira, ndio network ya mganga. Uwezi kuamini, mganga kipindi kile alikuwa ameenda si mafia. Sisi tumefika pale hayupo, kumbe tunguli ilimpa taarifa. Tulipokwenda pale tukamwombea yule kijana. Tukakaa muda mrefu, mganga kafika. Tumekaa. Nikamwambia karibu, akasema
havinihusu hivyo vitu vyenu. Amekasirika, utafikia anatujua na hatujui. Nikamtamkia ng'ombe, uganga wako umeisha. Kipindi iko ni mwaka 95. Ndio kwanza naitwa mwinjilisti. 96 sana ilipo. Naitwa mwinjilisti. Yule mganga alifikiri mzake, sasa mtoto mdogo kama wewe unaweza ukaribu uganga wangu? Mimi nyinyi mko hapa, nimepewa taarifa. Unajua nilipofika hapa na bahati yako, ngoja niingie ndani. Baba wewe ingia. Lakini mlango wake kuingia nikasema nikae vizuri, sababu anaweza akatoka na panga. Panga halina uganga. Panga halina uganga, ni kupambana nalo. Umeshaelewa? Lakini akija vile kiroho tutamshughulikia. Sio mtu anakujia na panga unakuwa mjinga tu. Akija na panga muangalie kidogo, muepe kidogo, mpe kitu mzime. Hapo mnyang'anye panga. Sababu panga liseme uongo. Unajua tawacha kwa kaida kaenda na panga, anapiga magoti kaweza dalia. Mwanangu niseme, kwa sababu panga liseme uongo. Sio unamwendea mtu katoka na panga na mwekea tumbo. Piga sasa nione. Piga sasa, analolua tumbo. Panga likija hapo aliwezi kuzuiliwa. Lazima ujihami, sema amen. Kwa hiyo nikasema niko na kinadada wawili, tukaangalia wawili, nikamwambia kaeni vizuri. Nikasema mimi nakaa na muangalia anapotokea kwenye. Nikimwona na panga na mchupia kule kule kabla hajafika mbali. Ile ngao tumweke chini. Hakutoka. Sisi tukamaliza huduma tukaondoka. Siku ya 3 kahamisha kila kitu. Akahama kabisa kwenye nyumba. Na askari walani wenye nyumba akamwambia, "Nitawagomesheni." Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tuko salama sana. Lakini walio karibu na sisi wanaonewa. Hawapati usingizi. Mapepo yanawatesa. Mapepo yanaumiza. Hayawani wa kichawi wanachukua nafasi kwenye maisha yao. Bwana atupe kusimama, kushindana. Biblia inasema na wala sio kushindana, Biblia inasema ni kupigana nao. Paulo anasema ni kufanya nini? Ni kupigana nao. Ukisoma katika Ezekiel 21:31 inasema, Ezekiel 21:31, nami nitamwaga ghadhabu yangu juu yako. Nitakupulizia moto wa hasira yangu. Nami nitakutia katika mikono ya watu walio kama hayawani, wajuao sana kuangamiza. Sikiliza hivi. Kuna watu Biblia inasema wanajua sana kuangamiza. Kichawi. Achia wale ambao pengine ni majambazi na kadhalika. Kuna watu ambao Mungu akiondoa ulinzi wake juu yao, wanafanywa na wachawi wanavyotaka. Na hii laana Mungu alikuwa anaitangaza. Lengo langu ni kuonyeshe ukatili uliopo kwenye mikono ya hayawani wajuao sana kuangamiza. Tunapoambiwa wachawi wanaangamiza maisha ya watu, tusichukulie mzaha, ni kweli. Msione watu wanakuja kanisani kama ngeme mlipokuja hapa vijana wadogo wadogo, mnapata wazazi, mnapata familia, unafurahia tu mambo mawili matatu. Watu wamepita kwenye vipindi vizito. Wanajua jinsi ambavyo wachawi wanavyokuwa na roho. Wachawi hawataki ujenge. Wewe unaona nyumba yako imesimama, umuiti mchungaji. Uende imesimamishwa na wachawi. Fikiria hawa wachawi wamewasimamisha wangapi kwenye mambo ya ujenzi. Fundi akipanda na poromoka. Huyu kavunja kiuno, huyu kavunja mguu. Sasa unajua mafundi wameweka ratio ndogo, ndio maana ratio ndogo. Kuna ratio na mzee mchawi asidondoshe nyumba yako. Wewe fanya hivi, mfuko mmoja wa simenti ujenge matofali 10. Na bado wakiegemea tu hivi, ngoma chini. Fikiria. Sasa ndio mnapoona majumba mengi yameishia kwenye linta, sio wenyewe kwamba amekufa. Kuna mtu mwenye wivu wa kichawi kazuia. Na anazuiaje? Wanamharibia kazi. Wakati alifika kwenye linta anafukuzwa kazi. Basi itategemeisha. Wanamharibiaje? Akipata mishahara, watu wanaumwa matatizo, ngoma iendi. Unakuta nyumba imekaa kwenye linta miaka 10. Hiko tu hapo inasuasua. Alipotoka chini ikaenda kwa kasi na bajeti akafanya. Lakini akapita tu mchawi mmoja akasema, yaani huyu kijana akaja juzi tu hapa ajenga nyumba nzuri kuliko za kwetu. Hii nyumba haitaisha. Kamaliza. Sasa sisi ndio kuwasaidia watu ambao tuna nguvu za kiroho, watu ambao Yesu amesema
nimewapeni mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge. Alafu lile neno la mwisho huwa nalipenda kwa sababu watu wengi huwa wanaogopa. Sasa nimewapa amri na mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Aishi hapo. Anasema na wala hakuna kitakacho wadhuru. Hiyo ndio imegaa vizuri. Mtu mmoja nikamwambia, mimi niko mbali lakini nataka niliombee shamba lako, ukachukua mafuta, fanya hivi fanya hivi. Akaogopa akasema, shangazi yetu alifanyaga hivyo, alidondokea pale pale shambani. Ngoja nitafute mtu mchungaji wa kwenda naye. Akatafuta mtu bwana. Akaambia bwana, wewe ndo utatia ya mafuta, asi akanipata mimi. Ndio hivyo, ni kweli. Sio uongo. Mashamba yamewekwa mapepo. Lazima tuanoint kusema kwa jina la Yesu, ili shamba litalimika, ili shamba litahusika, ili shamba litajengeka, ili kiwanja kitajengeka. Alipofanya hivyo shangazi yao alidondoka, akazidiwa pale, akaugua pale pale. Kwa hiyo wao wanaogopa. Sasa ni sisi wa kuwasaidia. Kwa sababu tuna nini? Tuna kile kibwagizo cha mwisho kinasema na wala hamtadhurika. Amen. Kwa hiyo hatuogopi kupambana na uchawi. Lakini hata mimi zamani, kabla sijapata ujasiri wa Kikristo, nilikuwa naamini kwamba ili nipambane na wachawi lazima kwanza nipige vile vitu vyangu. Na vingine niwe nacho kwenye mwili, nipige ganja kidogo na nini, afu niwe nazo kwenye mwili ndo niingie. Kumbe bwana wachawi hata ganja hawaogopi. Wenyewe pia anavuta ganja. Nilikuwa nikudanganyana tu, unabeba ujasiri wa kishetani na mabange yako wanakuongezea na wazimu. Hapo anathibitisha, anasema huyu dogo huyu kichaa mabange, kumbe nao wameweka mkono wao. Mwambie jirani yako, bange haisaidii kuzuia mchawi. Hata ukivaa bange haikusaidii. Kinachosaidia ni uokovu. Kinachosaidia ni jina la Yesu. Kinachosaidia ni mamlaka katika Kristo. Lakini hao watu wapo na ni hatari. Sasa nataka nikuonyeshe kwanza. Sehemu ya kwanza. Nataka nikuonyeshe wachawi maarufu waliotajwa kwenye Biblia. Kuwatambua wachawi maarufu katika miji mikubwa na midogo. Nitakuonyesha wachawi maarufu katika Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale, Samueli wa kwanza sura ya 28. Samueli wa kwanza sura 28. Sura 28 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 28:7. Kuwatambua wachawi wenye nguvu kubwa maarufu kwenye miji na vijiji. Katika sura 28 mstari wa 7 inasema, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Mfalme anauliza wafanyakazi, hivi tulisema wachawi wasiwepo na nini na nini, sasa nimefikia mahali nimekwama, nataka mniambie mchawi mwenye mapepo ya kweli ya utambuzi, sio ya kuigiza igiza, anapatikana wapi? Sikiliza majibu aliyopewa. Angalia hii. Kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo kiongozi anaweza asijue, watu wake wanajua. Angalia. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Uko wapi? Endori. Wanajua kwamba kuna mchawi maarufu Endori. Ndio maana usishangae ukiona mchawi fulani hata kama yuko kijijini sana, wanemsaidia kupata wateja ni wale ambao ni wateja wake. Watu wanakwenda sehemu za mbali kutafuta wachawi. Na ndicho kilichotokea. Huyu mama walikuwa wanamjua wafanyakazi wa Sauli, na huenda walikuwa ni wateja wake. Walikuwa wanakwenda. Mfalme kakwama, ajui cha kufanya. Tuangalia baadaye kwa nini watu wanaona mambo ya uchawi. Kakwama, ajui cha kufanya. Ate mwanamke mchawi mwenye mapepo ya hakika utambuzi anaambia hatima yao. Kuna watu ambao wana nguvu za kichawi kitaifa. Kuna watu ambao wana nguvu za uchawi kimkoa, wanatambulika. Kuna watu ambao wana nguvu za kichawi kiwilaya, katika tarafa, katika kata, katika vijiji, vitongoji mpaka mitaa.
Kuna wachawi ambao mpaka watakufa wanajulikana kwenye mitaa yao tu au kwenye familia zao, lakini kuna wale ambao wanajulikana kitaifa, na mara nyingi hawajulikani kama wachawi, wanajulikana kama waganga. Umeshaelewa hiyo? Hawa wanajifanyaga wao waganga. Hakuna mganga asiyejua uchawi, maana kupitia aina ile ya utendaji wa kichawi ndio anatafuta kuwapa watu msaada. Hawana njia nyingine. Wanajua huyu kalogwa uchawi wa kufungwa mafundo. Mimi najua mafundo yanafungwaje, kwa hiyo nimsaidieje. Wanapata majina, lakini wao ndio wafuga majini. Ndani yao kuna roho za utambuzi, pepo za utambuzi ambao wanazungumza kupitia hayo mapepo. Ukifika anakuambia kila kitu kinachokuhusu kwa msaada wa wale mapepo. Usio kasema wale watu wazuri. Wana uwezo pia kutumia yale mapepo ambayo yanamwambia habari zako kuyatuma pia kukudhuru. Mtu mmoja amenipa ushuhuda juzi. Alikuwa na shida ya mtoto, akaenda kwa mganga mmoja, akamsaidia, anasema akapata mtoto. Sasa yule mganga alimwambia ukipata mtoto mlete mtoto na uje na sadaka maalum, uje na hela. Sasa huyu dada sasa hivi kaokoka. Yeye anafikiri mganga kule hajui. Mganga akamtuma mmoja wa watu wake akamwambia yule mwanamke, nilimsaidia akapata mtoto na nilimwambia alete hela na aletee mtoto. Asipoleta hapa na huo kovu wake itamshikisha damu. Akanipigia mimi kuniomba ushauri. Baba nifanyeje? Nikamwambia cha kwanza, umeokoka kweli? Ndio. Basi usiende. Lakini jambo la pili, kwa sababu ulimwahidi pesa kumlipa, hela yake mpe, kwa sababu kazi alifanya. Kwa sababu usipompa hela yake itakuwa sababu ya kukudai katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia ufunge na siku 3. Akafunga. Lakini mganga kumbe anaona kila kitu kinachoendelea. Connection ipo. Mwambie jirani yako na connection na mganga fulani. Au na hela zao rudisha. Watu hatari wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia mtoto mimi nitambariki, usirudishe kule. Wala wewe usiende. Mlipe hela yake tu, kwa sababu ulisema utampa hela. Mpe hela yake kwa njia ya M-Pesa au Tigo Pesa au kwa vyovyote. Akasema sawa. Sasa hivi ana amani. Sasa Biblia inasema shetani kama mshtaki ana mashtaka juu yako, atakusaka. Akiwa ana mashtaka hawezi kukusaka. Kwa hiyo hawa ni wachawi waliojulikana kwenye Biblia kwamba walikuwa ni wachawi wenye nguvu sana. Mwingine anaitwa Balaamu. Historia yake tunaipata katika Hesabu sura 22. Mstari wa kwanza hadi wa 12. Mfalme alijua kwamba huyu jamaa akitamka neno la kichawi linampata mtu. Hesabu sura 22. Lakini nataka kuonyesha kwamba huyu jamaa alikuwa amesharudi nyuma, ameshaacha kabisa mambo ya kiroho. Mstari ule kuanzia wa 5 kwenye Hesabu sura 22. Ukisoma mpaka mstari wa 12. Lakini hata mstari ule wa 5 Biblia inasema, au tusome mstari wa 7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakachukua ujira wa uganga, sio ujira wa nabii. Wakachukua ujira wa nini? Ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Alirudi nyuma, akaenda kuwa mchawi. Na katika Yoshua anatajwa sura ya 13. Yoshua sura ya 13, kwa sababu kipindi cha Yoshua huyu jamaa aliuawa. Yoshua sura ya 13. Hao ni wachawi maarufu na ukutajia. Wametajwa majina yao kwenye Biblia. Wamejulikana kwamba walikuwa wanafanya uchawi. Katika Yoshua sura ile ya 13 na mstari wa 22. Biblia inasema Balaamu, sikiliza hivyo. Balaamu naye, huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga. Kati ya hao wengine waliouawa. Waliuawa wachawi wengi, lakini naye pia alikuwa.
ila yeye anatajwa kwa jina lake kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye nguvu za giza nyingi, uchawi mwingi, uchawi mkubwa. Kuna watu wamefika kwenye kiwango cha kichawi, hawahitaji waende kwenye madhabahu zao za kichawi wafanye uchawi kuloga watu. Wanaweza kuufanya kwa kupitia mikono yao, kupitia maneno yao, kupitia vitendo vyao, na uchawi ukadhuru watu. Kwa mfano muangalie huyu katika Agano Jipya, sura ya 13 kitabu cha Matendo ya Mitume. Sura ya 13 kitabu cha Matendo ya Mitume, mstari kuanzia wa 6. Matendo 13:6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu. Na unaona wachawi, nataka kanisa tustuke. Wakati ule wachawi walijiungamanisha na vitu vya kimungu. Balaam alijulikana mwanzo kama nabii, baadaye akageuka akawa mwanga. Lakini hapa kuna mchawi anaitwa Bar Yesu. Yaani anajiungamanisha na mambo yanayomhusu Yesu ili kuwapiga watu michanga ya maji. Na hizi roho ziko nyingi sasa hivi kwa manabii wa uongo. Wamebeba maroho ya kichawi lakini wanamtaja na Yesu kwa mbali. Tena huyu alipindukia kwa sababu kujiita Bar Yesu alikuwa anamaanisha yeye ni mtoto wa Yesu. Lakini mchawi, lazima tunapokwenda kwa watumishi wa Mungu, tunachopaswa kuangalia sio ule utendaji wa miujiza huduma zao. Cha kwanza utakatifu wao. Amen. Sema amina. Amen. Hilo ndio jambo lapaswa kuliangalia. Na usiwe mjinga unasema, "Unajua mimi siangalii maisha ya mtu. Mimi naangalia anachokifanya." Hapana, maisha yake ndio ushuhuda. Katika Kristo tunaangalia maisha ya mtu. Kwenye siasa waangalia, wanasema, "Maadamu ana perform vizuri, haya nyumbani mwake muache." Hatuwezi kuongozwa na mtu ambaye kamwacha mkewe, kaoa mke mwingine, kamwacha na huyo, kamwacha. Sisi maisha yake hayatuhusu. Tunaangalia tu miujiza. Miujiza kati ya mtu mchawi. Yesu alishasema mke ni mmoja. Huyu unasikia kaoa kaacha, kaoa kaacha, na yupo hapo anafanya miujiza. Au unasikia sio tu kaoa kaacha, mke wake alishamtimua siku nyingi, kamfukuza mke siku nyingi, ana utajiri mkubwa, lakini mke anaishi kwa umasikini wa kupindukia. Hapo nasema mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu gani? Wameshakengeuka. Wameshabeba maroho mengine ya ajabu ambayo yanaonekana kama anawasaidia watu, kumbe ni maroho tu ya utambuzi. Wanakuja wanaanza kuelezea juu ya mambo yanaendelea, wewe unaamini? Nisikilize. Usikubali eti kwa sababu unaenda kwa mtu anakuelezea juu ya mambo yako ulikotokea basi ni mtumishi wa Mungu. Hapana. Yesu hakufanya hiyo kazi kila mahali. Mara chache sana Yesu amefanya. Anamwona Nathanieli, anamwambia Mwisraeli kweli kweli. Hamwambii Nathanieli kwamba wewe huna kazi, huna biashara, si nini, si unapigwa. Huyu mtu ana moyo safi. Yesu anazungumza hivyo. Lakini hawa watu wamebaki tu na hiyo na kuona. Nimekuona una shida 1, 2, 3, na pia na kuona una kitovu kikubwa. Sasa kuna kitovu kikubwa kinahusu nini? Kama kitovu kikubwa si cha kwake. Lakini watu wakiambiwa hivyo, na sasa hivi hiyo roho ndio inatembea. Mtu akikupigia siasa, "Mchungaji, hebu nitabirie fasta." Haya, nakutabiria fasta. Haya, tulia, kaa vizuri. Na kutabia dakika 2 zijazo, Bwana anakuchukua. Hiyo nakataa kwa jina la Yesu. Kama unakataa kwa jina la Yesu, na wewe mwenyewe kama usifanye mwenyewe. Na kwa sababu wanataka, na watumishi wa Mungu nao wanaona hii ndio njia ya kupata kipato, na kutabiria umeinuliwa sana, na kuona umeinuliwa. Tuma na sadaka fast. Hamna kuinuliwa kokote. Maroho tu ya kichawi. Lakini huyu mtu alikuwa maarufu na alikuwa na uwezo mkubwa wa kichawi. Mstari wa 7, mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo. Mtu huyu, mtu mwenye akili, yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Sikiliza, unisikilize hapa vizuri. Wasome wengi wanaweza wasije makanisani, lakini hawana ujanja mbele ya wachawi. Sikia, huyu Bar Yesu alikuwa pamoja na mtu mwenye akili. Kwanza ni genius. Pili, liwali.
kabla Paulo hajatokea na Barnaba, liwali alikuwa na urafiki na alikuwa na urafiki na Elima ambaye ni mchawi. Fikiria kuhusu hilo. Kama sio neema ya Mungu kumfikia pale Paulo na Barnaba, maana huyo angeendelea kuwa mteja wa mchawi maisha yake yote. Wewe unapoona wakati wengine watu ambao mnawategemea waje makanisani hawaji, ni kwa sababu wameshikwa na wachawi. Lazima kuwe na maombi ya kuwafungua wasomi, kuwafungua watu wenye akili, kuwafungua watu wenye maarifa kuja katika nyumba ya Bwana. Vinginevyo utawashangaa uko nao hawana mpango wa Mungu, wana majina ya Kikristo lakini kwa wachawi na waganga wanaenda. Ndicho kilichotokea hapa. Na anajulikana, ana sifa hiyo kwamba huyu ni mchawi, nabii wa uongo. Na anashika wasomi, anashika watu wenye vyeo, anashika watu wenye hela, sio watu wa kawaida. Ndio marafiki zao. Mchawi mwingine maarufu alikuwa anaitwa Simoni. Yeye ndio maarufu wake ulipita mipaka. Matendo sura ya 8. Umaarufu wake umepita mipaka. Kuanzia mstari wa 9. Matendo sura ya 8 kuanzia mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria. Taifa zima linamshangaa. Anafanya miujiza kichawi, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Na ndio ambavyo walivyo wachawi wengi na waganga, wanapenda kujisifu, mimi ni mtu mkubwa. Neno watasema kwa lugha ya kwetu, basi achane naye. Lakini wanajisifia kwamba wao ni watu wakubwa, na anafanya mambo kila mtu anashangaa. Taifa, sio mkoa, sio wilaya, taifa na Wasamaria, ambao unajua taifa la Samaria liliundwa na makabila 10 ya wana wa Israeli, na makabila mengine yakawa hapo. Watu walimsikiliza mstari wa 10 tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Yani watu wanachanganya mpaka wanahisi hawa wachawi wanafanya miujiza mikubwa eti Mungu anawatumia. Huko kuchanganya ambako unakuona leo hakujaanza leo, kumeanza miaka zaidi ya 2000-3000 iliyopita. Watu wanachanganya, wanadhani wachawi nao ni watumishi wa Mungu. Sio. Mstari wa 11 Biblia inasema wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi. Kwa nini? Kwa uchawi wake. Amewashangaza Wasamaria. Anafanya miujiza ya kutisha mpaka watu wanasema huyu baba akisema kitu kinatokea. Unajua wachawi wanafika kwenye level hii mpaka wafalme wanawasikiliza, wakisema kitu fulani kifanyike kinafanyika, kisha kisifanyike kifanyike. Kumbuka ana anoint ya kichawi ya kitaifa. Anasikilizwa na mtoto mdogo mpaka mtu mkubwa. Anasikilizwa na wenye mamlaka na wasio na mamlaka. Anasikilizwa na watawala na wanaotawaliwa. Wapo hapo juu. Na watu wanachanganyikiwa, wanafikiri kwamba huyu mtu hizi nguvu ni za Mungu. Kumbe ni za shetani. Ni za mapepo. Ni nguvu za uharibifu. Anaonekana huko anaponya, huko anaharibu. Anaonekana huko anaponya, huko anaua. Anaonekana huko anaponya, huko anadai kafara. Leteni kuku, leteni ng'ombe. Zikiwa zimeshindikana za kuku, ng'ombe na mbuzi, leteni binadamu. Watambue watu wa namna hii katika mji wako, kwa sababu wana uwezo wa kuzuia injili isiende kwa nguvu. Wanapumbaza watu wasiamini, taona baadaye. Wanafanya watu biashara zao zisiende. Twende dondoo ya pili. Twende dondoo ya pili. Kutambua utendaji wa kichawi katika miji. Kutambua utendaji wa kichawi. Kwa sababu watu wana kazi zao. Tunarudi pale pale katika Hesabu sura ile ya 22. Hesabu sura ya 22. Angalia shughuli zao, angalia kazi zao. Hesabu sura ya 22 kuanzia mstari wa 2. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midia, sasa jeshi hili
la watu litaramba vitu vyote vinavyoizunguka, kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Behori kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe ufanye nini? Basi njoo wewe na kusi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu ya kunishinda mimi. Labda nitaweza mpate kuwapiga niwafukuze watoke katika nchi yangu kwa kulaaniwa. Mfalme anaomba mchawi aje adhoofishe taifa lingine. Sasa jaribu kuwaza watu ambao wanafanya nao biashara katika eneo moja, na wanaona jinsi unavyo perform, wewe hujui, lakini wana uwezo kuendea kwa wachawi kutaka wewe udhoofike kibiashara. Wakati mfalme Balaki na wazee wake wanapanga haya, wazee hawajui chochote. Wakati wachawi na wapinzani wako kwenye sehemu ya kazi wanapopanga mambo ya kinyume na wewe, hujui chochote. Kwamba huyu mtu nataka asipate kibali kwa bosi kwa njia ya kichawi. Nataka huyu mtu kile kiti anachokalia yeye aondolewe, mimi nikae. Anamwambia mchawi, hebu fanya kitu cha kumgombanisha na bosi kwa sababu ana kibali kikubwa huyu dokoni. Fanya kitu cha kumfarakanisha na wateja wake, kwa sababu wateja ukifika muda kuanzia saa 1 wanajaa dukani kwake kuliko dukani kwako. Wanajaa mgawani kwake kuliko mgawani wao. Sasa na kuomba tafadhali. Unajua kilichotokea? Masharti yote ambayo Balaamu aliyatoa kwa wazee na Balaki alifanya. Hata alipomwambia jenga madhabahu 7, wakajenga. Alipomwambia nataka ng'ombe kadhaa, wakaleta. Ndivyo ambavyo watu wanaopigana wewe kichawi wako tayari kulipa gharama kubwa mno ili kukufanya wewe udhoofike. Huo ndio utendaji wa kichawi. Kwa hiyo tunaposema biashara zetu haziendi, lazima tuanze kustuka haraka nini kinasababisha. Anza kustuka nini kimeingia. Na ni hatari sana kwa wafanyabiashara mnisikilize. Ni hatari sana kama biashara yako haitolewi zaka na fungu la 10. Kwa sababu shughuli ya hiyo zaka ni kuzuia watu hao. Amen. Shughuli ya fungu la 10 kwenye biashara yako au kazi yako ni kuzuia hawa. Ndio maana Malaki anasema kwa ajili yenu Mungu atamkemea yalaye. Wanapopanga kinyume wewe haupo. Wanapopanga mambo ya mashambulizi kinyume na wewe haupo. Kinachosaidia tu ni Mungu kukulinda. Na biashara zetu zinalindwa na zaka zetu. Kazi zetu zinalindwa na zaka zetu. Tusipofanya hivyo, utashangaa biashara ilianza vizuri ghafla inaporomoka. Ilinawili ghafla inadondoka, na unashangaa sababu ni nini? Sababu kuna tayari watu wanaona hapana, huyu bwana anafanya biashara zaidi. Huyu bwana anafanikiwa. Mimi nakumbuka wakati naanza biashara kule Morogoro, mtu mmoja mkubwa akaniambia, "Huwezi kufanya biashara hapa. Wenzako wote wana waganga wao, na mimi nitakupeleka kwa mganga wangu." Hivyo ndivyo wanavyoishi. Kwa hiyo wakiona wateja wanakuja kwako, wanarudi kwa wale kina babu, wageuze wale wateja. Anasema, naomba unilaanie watu hawa, wadhoofike, uwapumbaze, wasiwe na akili ya kivita, wasiwe na nguvu ya kivita. Hata kama wana wa Isakari wapo kati yao, wadhoofishe, niwapige kirahisi, niwafukuze hapa. Unapoona matoto yako yanakuwa mavivu, ndugu zako wanakuwa wavivu, usichukulie poa. Wengine wamelogwa, wametiwa haya maroho. Anajikuta mtoto anaamka saa 5 asubuhi. Huyo mbele nimechoka. Bado kijana anaamka saa 5. Akija kwa miaka 70 atakuwa saa 5. Fikiria kuhusu. Mwangalie mwingine huyu. Mwangalie mwingine. Matendo ya Mitume sura ya 13 tuliyosoma. Tunarudi tena pale. Tazama alichokuwa anafanya. Kuanzia mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikia neno la Mungu. Lakini Elima, mstari wa 8 usikilize vizuri. Lakini Elima, yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kufanya nini? Moyo wa kufanya nini? Sikiliza hapo vizuri, mlokole usijifanye umeokoka hapo na unadharau vitu hivi. Wachawi wanawatilia watu moyo wa kuiacha imani, na wanasababisha mambo waache imani. Mojawapo ni ugumu wa maisha. Wanasababisha ugumu wa maisha, unaacha imani. Biblia inasema huyu mchawi alikuwa anafanya uchawi ili huyu liwali Sergio Paulo adharau kile kilichosemwa na kina Paulo, kama ambavyo watu wengine wanadharau wahubiri wa kweli, wanadharau mafundisho ya kweli. Sio wao, imani yao ishashughulikiwa. Chunguza wanao, chunguza watu wa Mungu. Ukiwaona wanalegalega, ujue kuna vitu vimeshaanza kupunguzwa kichawi. Sasa kama Paulo mtume asingekuwa yuko rohoni, huyu Sergio Paulo angemwambia Paulo, unajua mimi leo nimekusikiliza vizuri, lakini nina shughuli nyingi, acha niende kidogo, alafu kesho tutakutana. Wasingekutana tena, kwa sababu ameshughulikiwa na huyu Elima. Aiache imani, adharau imani, adharau ibada. Leo tunapoona Wakristo wengi waende makanisani, wameshughulikiwa kichawi. Waone kwenda kanisani na kutokwenda, yote ni sawa. Wewe wako majumbani wamekaa, na ni Wakristo wanashughulikiwa kichawi. Taratibu, anaanza Jumapili ya kwanza haendi, Jumapili nyingine anakuja, Jumapili ya pili haendi, Jumapili ya tatu anakuja, ya 4 haendi, ya 5 anakuja, baadaye 2 haji, 3 haji, 4 haji. Sasa unajua mchungaji, siku ya Jumapili ndio naona kidogo biashara inasogea. Tayari kashatiwa roho ya kuiacha imani, kashaambukiziwa roho. Akiamka asubuhi Jumapili anajisikia uvivu, lakini akiamka Jumatatu kwenda marikiti anaenda mwenyewe, kwenda sokoni anaenda mwenyewe. Lakini Jumapili akiamka sasa nasikia mwili wote unachoma na nini. Ukifika muda wa ibada umekwisha huko kanisani, kuchoma kumeisha, ameshatiwa roho ya kuiacha imani. Huu ndio utendaji wa wachawi. Wanadhoofisha watu wasipate maendeleo, wanazuia watu wasipate maendeleo, wanazuia watu wasimwamini Yesu. Na hata sehemu nyingine Paulo mtume akasema, tulipokwenda kuhubiri mahali fulani tulikutana na watu ambao walikuwa wanatuzuia kwenye Thessalonike, walikuwa wanatuzuia tusiseme na mataifa habari za Yesu, kwa sababu tukisema nao wataamini, tukisema nao wataokoka. Huo ni utendaji wa kichawi wa wazi. Unapojisikia kwenda kuhubiri sehemu, alafu ghafla wewe nakataa, make sure unakwenda kuhubiri, kwa sababu umeshatiwa roho ya uvivu, ya kiupinzani katika roho, katika anga. Usiende kufanya unachotakiwa kufanya. Biblia inasema yule Elima mchawi akamtia moyo wa kuiacha imani. Wangapi wameacha wokovu? Wangapi wameacha imani? Wangapi wameacha maombi? Wangapi wameacha kutoa? Nimekuwa nikitoa lakini sioni baba. Sio, ameshatiwa roho ya kuiacha imani. Mwambie jirani yako, Bwana akusaidie kuanzia leo. Mwambie mwingine, Bwana akusaidie kuanzia leo. Utendaji wa kichawi unatisha. Yesu aliufafanua kwa pamoja, akasema hivi katika Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yesu akasema, mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Ndio Yesu alipofupisha juu ya utendaji wa ibilisi, kwamba utendaji wa kichawi kusudi lake ni kuharibu, kusudi lake ni kuiba afya, kuiba amani, kuiba mafanikio. Kusudi lake ni kuwaua watu. Biblia inasema anachinja. Shetani amedhoofisha maisha ya watu wengi. Sisi tunayeamini na wasiamini wanajua kwamba kuna watu hapa duniani wamekufa kwa uchawi. Ndiyo sio? Nasema ndiyo sio? Ndio.
Hakuna Mtanzania mtu mzima asiyejua kwamba kuna watu wanakufa kichawi. Hata awe mwanasiasa mkubwa kiasi gani wanajua. Hata awe mhubiri mkubwa kiasi gani wanajua kuna watu wanakufa kichawi. Yesu amesema ni kazi ya shetani kuchinja. Wanawakata watu. Wanaamka wazima wanakufa mchana saa 7. Waoni nyumbani wazima wanakufa usiku ghafla. Na kunakuwa na sababu, pressure iliwapanda, sio nini kilitokea, lakini nguvu ya giza ilitumwa kwa sababu kazi ya shetani. Wanazuia watu kupata mafanikio. Petro mtume akasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hata kupata kitu. Kuna watu wamezaliwa sasa wana miaka 70 hawajaweza hata kujenga nyumba. Na sio kwamba hawajawahi kupata hela. Imagine. Kuna watu wamezaliwa, wengine paka wamekufa. Na sio kwamba walikuwa hawana chochote cha kufanya. Hawajawahi kuwa na vitu vyao wenyewe. Kuwa na gari yake mwenyewe, kuwa na nyumba yake mwenyewe. Hata kama nyumba ya room 2 au 3 haijawahi kutokea. Wamefanya kazi miaka 20, mishahara unapata. Wamefanya kazi miaka 10, mishahara wamepata. Ni kwa sababu kuna utendaji wa kichawi juu ya maisha yao. Unawazuia kabisa kujenga nyumba na kuwa na vitu vyao. Kuna utendaji wa kichawi. Unakuta mtu ameajiriwa na mshahara mzuri tu, sio mbaya sana, 800,000, 900,000 mpaka milioni. Sio mbaya sana kwa hali ya Kitanzania, lakini hajaweza kuata na plot ya kiwanja. Katika mshahara wako akiamua kila mwezi kununua tofali za 1,100,000, 1,100,000 kama kule bara, anapata tofali 150. Ndani ya mwaka mmoja atapata tofali 1,500. Miaka 2 ameanza ujenzi, lakini haiwezekani. Kwa sababu kuna nguvu zinazozuia. Kuna nguvu za uharibifu. Kuna nguvu zinazuia maendeleo ya watu. Anasema njoo nilaanie ili niwashinde. Wasijenge, wasipite, wasifanikiwe, wasisome. Unapoona mwanao ghafla alikuwa anapenda shule, ghafla hataki shule, unajua kuna uchawi umeshaingia. Unasema ni mwanangu alikuwa anasoma vizuri, alikuwa anafurahia, yani sasa hivi hataki kusikia, tayari wameshapenyeza kitu. Iweje huyu alikuwa mzabibu mwema au mzabibu mwitu? Kwa hiyo sio swala kupiga mtoto, ni swala kumwambia mwanangu piga magoti, nimekuelewa. Weka mikono juu yake. Vunja nguvu inayosababisha akatae shule. Utashangaa asubuhi fahamu zimemrudia. Anachukua madaftari, anavaa, anaenda shule. Lakini sasa nasema atake tu shule, au hamna kitu, huyu hamna kitu, unamwacha atabaki hivi. Mbona alikuwa anapenda shule zamani? Nini kinamsababisha asipende? Yeye anachapwa sana. Kama anachapwa tumhamisha shule nyingine ambao hawaamini kwenye kuchapa sana. Lakini ghafla anakuambia hata ukinipea kwenye hiyo siendi. Hata kwenye hiyo siendi. Jua kuna roho tayari inafanya kazi. Kuzuia hiyo familia isiwe na wasomi. Unashangaa watoto ile siku unawaamsha asubuhi kwenda shule. Wewe. Si unafahamu mtoto? Kuna roho inafanya kazi ndani yao. Hizo roho zikiwaacha, wanaamkanga wenyewe mapema, wanajiandaa, wanafurahia shule, wanapenda skuli. Na sisi tunachukulia mambo ya kawaida. Kuanzia leo, kila kinachoendelea kwenye nyumba yako kistukie. Usiruhusu kudhani vitu ni vya kawaida. Kwa sababu kumbuka kina Elima mchawi wapo, kina Simoni mchawi wapo, kina Baba Yesu wapo, kina mama yule wa Endori wapo, kina Balaam wapo, na wengineo wengi wanafanya mambo ya uchawi. Jambo la 3, sababu na misukumo ya watu kuwaendea wachawi. Sababu na misukumo. Kwani watu wanakwenda kwa wachawi? Umeona utendaji wao, umeona umaarufu wao. Kwani watu wanakwenda kwa wachawi? Sababu nyingi za watu wengi kwenda kwa wachawi ni kukosa suluhisho kwenye maisha yao. Ni kukosa majibu kwenye maisha yao. Ni kukosa baraka, kukosa mafanikio, kukosa yale wanayoyatafuta. Kwa hiyo naona ni afadhali tukimbilie kwa wachawi, tutapata msaada. Samueli wa kwanza sura ya 28, mtu wa kwanza tunamwangalia mfalme Sauli. Alipokosa suluhu katika Mungu, akawageukia wachawi. Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa 6 na wa 7. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Kuna wakati Mungu alikuwa anamjibu, akiomba manabii wanakuja wanamwambia majibu yake. Akiomba ishara zinakuja kwenye ndoto. Sasa wakati huu
anasimama tena mbele za Mungu anaomba. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo ni hatari sana kwamba watu wanapokosa majibu ya mahitaji yao wanaangukia kwenye mikono mibaya. Ushaona? Lazima ujue hilo lipo. Katika mstari wa 7 sasa, baada ya kukosa majibu, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi uko Endori. Wadada wengi wanakosa majibu ndio wamekuwa wateja wakubwa wa waganga. Wamekuwa wateja wakubwa wa wachawi. Vijana wengi wanakosa majibu. Tuliombea katika tulifanya mkutano Morogoro. Na baada ya kuomba kijana mmoja akalipuka mapepo mengi. Baadaye kuja kukaa naye ana irizi 2. Mmoja kaambiwa iwe inakaa kwenye wallet yake ivute hela. Nyingine anavaa hapa. Hapo nikamwambia shughuli gani unafanya? Anaendesha bajaji. Kama kuendesha bajaji pia unahitaji irizi. Akasema kaka mambo hayaendi. Nikasema na hizi pepo zilizotoka zote si peke yake zingekutosha kusaidia kuliko kubeba na vitu. Tukavichoma pale. Sasa fikiria, anaendesha bajaji anataka irizi. Maboda boda irizi. Sasa hao walikuwa maofisini. Tunabeba kasa mabegi ya irizi. Wanapokosa majibu, akiona kapaki boda boda yake asubuhi mpaka jioni hana wateja, lazima kaulize bababu. Akiona kafungua biashara yake, ndio maana lazima tufanye uinjilisti. Ndio maana lazima tukaribishe watu kanisani kwenye maombi. Tusiwaache wakikosa majibu wanadondeka kwenye mikono ya waganga na wachawi. Shawishi watu waje kanisani. Shawishi watu waje kwenye maombezi. Wewe usiangalie alivyo, mwambie twende kwenye maombi hata kama hajui kuomba, mlete kwenye mkesha. Juzi tulikuwa na dada mmoja mgeni kabisa. Mara yake ya kwanza mahudhurio ya mkesha. Na kaja na sadaka. Na alikuwa anajitahidi kuomba. Anampenda Mungu. Sasa fikiria, anaendesha bajaji, ana irizi 2. Moja ipo kwenye wallet. Na wallet yenyewe kama sikosei ilikuwa na buku 7 au 8. Na moja iko mkononi bajaji. Yeye akija kupewa kuendesha basi. Sio atazivamba kwenye kiuno. Sababu za watu wengi kumkimbilia shetani ni kukosa majibu ya maombi yao, kukosa majibu kwenye maisha yao. Kwa hiyo wanakwenda kwa wao watu. Isaya anasema katika Isaya sura ya 8 mstari wa 17. Isaya sura ya 8 mstari wa 17. Anasema hivi, nami nitangojea. Lakini Mungu anasema sisi kama kanisa tuwalete hawa watu kanisani. Sisi kama kanisa tuwasaidie waje katika nyumba ya Bwana. Tusiwaache wakapiga bao katika mambo ya Walawi kwa haraka sura ya 19 mstari wa 31. Tusiwaache wakaanze kutazama nyakati, sio wakaanze kufanya nini? Ndio wanapotea, ndio wanakwenda na maji. Hawawezi kurudi kirahisi wakishashikwa kwenye mashaiti mazito, mashaiti mabaya watakaopewa. Wakishatoa kafara nyingi, wanafikia sehemu wanachanganyikiwa na kurudikiwa. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 3. Biblia inasema, mambo ya Walawi 19 mstari wa 3, kila mtu 19:31 samahani. 19:31. Usimwendee mwenye pepo wala wachawi. Usitafute ili kutiwa unajisi na wao. Wanawaendea japo wamezuiliwa. Wanawaendea japo wana hofu. Wanawaendea japo wana woga. Lakini sababu ya watu wengi, nisikilize na nyote mnajua. Hapa tunahitaji kukaa muda mrefu. Sababu za watu wengi kukimbilia wachawi na waganga ni ugumu wa maisha. Sasa tunaambiwa sisi tuwaambie kwamba yote kwa Yesu yanawezekana. Tuwalete kanisani kwenye maombi. Na sisi wengine mashahidi. Na itanishangaza, wewe Mungu amekusaidia sasa hivi. Umewashinda wachawi, upo kanisani, hujafanikiwa kumleta hata mtu mmoja kanisani. Unajua kuomba, hujafanikiwa kuleta hata mtu mmoja kwa ajili ya maombezi. Ninashangaa sana. Tunapoteza watu wakati watu wa upande wa pili wanawaambia watu twende tukapige bao, twende tukaangalie nyota yako. Sisi tunaangalia tu. Lazima tuanze mjilisti. Tatu na mwisho.
4 na mwisho samani. Jambo la 4 na la mwisho kwa leo. Nguvu ya upako wa kuwashinda wachawi na kuona maanguko yao. Nguvu ya upako wa kuwashinda wachawi na kuona maanguko yao. Katika Matendo ya Mitume sura ya 13, upako uliokuwa juu ya Paulo ulisaidia kuwashinda wachawi. Bwana akupe upako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akupe upako kwa jina la Yesu. Usipokuwepo upako ni ngumu kuwashinda. Upako wa Roho Mtakatifu, upako wa maombi, upako wa jina la Yesu unawashinda kirahisi. Katika Matendo ya Mitume sura ya 13 narudi pale mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Nisikilize, wakati umefika wa kuwakomboa watu waliologwa. Sema amina. Nasema wakati umefika kuwakomboa watu waliologwa. Sema amina. Wote unajua mtaani kwako wamelogwa, wafikie kwa maombi. Nasema wafikie kwa maombi. Mapepo ya kichawi yatawaacha kwa jina la Yesu. Katika mstari wa 9 Biblia inasema, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Mstari wa 10 akasema, mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, watu kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka, basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, na utakuwa kipofu usione jua kwa muda. Mara kiwi kamwangukia na giza, akazunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akafanya nini? Akaamini, akayastajabia mafundisho ya Bwana. Watastaajabu mwaka huu. Watashangaa mtu aliyeteseka na magonjwa kwa miaka 10, unapolitaja jina la Yesu mara moja, anapona kwa dakika 1. Anointing ambayo Mungu atakupa, upako ambao Mungu atakupa, utamfanya mtu ambaye amekaa kwenye nguvu za giza kwa muda mrefu sana, anaachiliwa kwa muda mfupi sana. Paulo mtume akiwa amejaa nguvu na upako, akamnyamazisha kimya mchawi anaitwa Bar-Yesu. Nataka Bwana akupe nguvu na upako wa kunyamazisha kimya wachawi kwa jina la Yesu. Nasema utawanyamazisha kimya. Nasema utawanyamazisha kimya. Na sio utawanyamazisha, utaona paka maanguko yao. Yesu alipotajwa juu ya Elima mchawi, upofu ulimpata. Na Paulo akashuhudia, liwali akashuhudia jinsi ambavyo mchawi amepigwa na nguvu za Mungu kwa sekunde. Watapigwa mwaka huu katika jina la Yesu. Nasema tutawapiga mwaka huu kwa jina la Yesu. Na Biblia inasemaje? Usimwache hata mwanamke mchawi kuishi. Ndio unajua mchungaji, shangazi yangu, mjomba wangu, binamu yangu, maadamu ni mchawi, panga linamuhusu. Maombi yanamuhusu. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunaposema panga, tunasema panga la kiroho. Panga la kiroho, neno la Bwana, jina la Yesu. Unapolitaja juu ya mtu mchawi, unapolitaja juu ya mtu mchawi, utamwona anaanza kulegea, anaanza kulegea. Ukombozi wake umefika kwa jina la Yesu. Tusikubali kukosa upako wa kuwafungua ndugu zetu. Na hata hao wachawi wengine wanatamani kuacha uchawi, lakini wanaogopa kwa sababu hawajampata mtu mwenye upako atakayewahakikishia ya kwamba haya majini tukiyafukuza na kuchoma moto mikoba hautadhurika. Kwa hiyo wanaogopa, lakini wanatamani kutoka. Maana unajua kazi za kichawi zinafanyika usiku. Hawalali makaburini, milimani, mapangoni, baharini. Wanatamani walale usingizi, wanaendeshwa. Sasa fanyaje niokoke? Ili pale wote tunafahamu ile andiko kutoka 22:18 nasema, usimwache, usiruhusu wachawi kutamba, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Zamani alizungumzia kuwapiga mawe, kufanya na kila kitu. Leo tuzungumzie kupiga watu mawe. Tuna mawe ya kiroho, tuna maombi, tuna mifungo, tuna jina la Yesu, tuna damu ya Yesu,
tunaweza kuangusha hizo ngome za kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Nimesema ni Kutoka kwenye sura ya 22 mstari wa 18. Lakini sio hilo tu. Katika Isaya 47 mstari wa 9 na 12 anasema ujapokuwa uchawi ni mwingi mno, ile nguvu ya Kristo inokaa ndani ya kanisa itaupolomosha uchawi. Sema amina. Mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, ishi maisha matakatifu. Usiishi maisha ya kuigiza. Usiishi maisha ya dhambi. Ukiishi maisha ya dhambi, wachawi watakudhuru. Katika Matendo ya Mitume Biblia inatuonyesha wale wana 7 wa kuhani mmoja anaitwa Skewa walizaliwa na familia ya kikuhani, lakini wao hawakuwa na Mungu. Walipojaribu kushughulika na nguvu za kichawi, mapepo na kadhalika, Biblia inasema wenye mapepo walipopandisha, wakakamata wale watoto 7, wakawararua, wakawachania nguo, wakawapiga, hawakuwa hata na nguvu ya kushindana nao. Jambo la kwanza, umeokolewa. Umemwamini Yesu kuwa ni Bwana. Jambo la pili, unapookoka ujazwe na Roho Mtakatifu. Watu wengi washughuliki kuhusu vipawa na karama. Watu wengi washughuliki kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Vijana lazima waombe. Biblia inasema ahadi hii ni ya kwenu wote. Ujazo wa Roho Mtakatifu ndio chanzo cha upako kwenye maisha yako. Upako hauji pasipo ujazo wa Roho. Na ndio maana watu wengine ambao wamekosa Roho Mtakatifu wanafuata mambo ya mapepo yawasaidie kufanya miujiza. Kwa sababu asipokuwepo Roho Mtakatifu, kusipokuwa hizo kipawa cha Roho juu yako, hakuna karama, hakuna miujiza, hakuna nguvu. Na ndio maana tunafundisha mara kwa mara ujazo, kupokea nguvu, kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana kwa ajili ya kukomesha kazi za kichawi. Jambo la tatu, dumu katika maombi. Dumisha maombi ya kila siku. Ombea biashara zako, ombea kazi zako, ombea familia yako, ombea vitu vyako. Taja, usifanye haraka. Taja kazi yako, taja biashara yako, taja mkeo, taja mmeo, taja watoto. Omba mara kwa mara. Maombi ya mara kwa mara yanaleta uwepo kwenye maisha yako. Jambo la 4, kusanyika na watoto wa Mungu wengine katika makusanyiko ya maombi. Kuna watu wanadharau maombi, wanadharau mikesha, wakisikia kwamba kesho ni siku ya maombi za mchungaji, kesho hata hubiri, kwa hiyo mimi bwana siendi. Mimi nataka zile siku mchungaji akihubiri ndio nataka. Kusanyika na waombaji wengine. Kwa nini tunahitaji kusanyika na waombaji wengine? Tunaambukizana nguvu za kiroho. Unapoleta wale mbweha pamoja, ukawashikanisha ile mikia, wanapokwenda kwenye mashamba ya Wafilisti, ni uharibifu utatokea. Tunapokuja pamoja kama kanisa, tukapokea ile nguvu, ni rahisi sana kufulumisha wachawi mahali kokote waliko. Lakini wewe mwenyewe unajitenga kwenye maombi, utaki ukaribishi watu imani kwako, muombe kwa pamoja, mje kanisani mzungumze kwa pamoja, unazuia nguvu ya Mungu wewe mwenyewe. Jambo la 5, ita watu kuomba katika maeneo ambayo unahisi una ushirikina. Kwa mfano, unisikilize. Ukijua katika mji ambao umeuhamia una uchawi, jambo la kwanza unalofanya, unafanya kitu kinaitwa prayer walk. Unazunguka ule mji huko unaomba. Unanisikia? Unaelewa? Unatakiwa, kwa mfano, unafanya kazi katika eneo ambao unahisi kwamba kuna uchawi. Wakati mwingine jioni unavaa nguo zako za mazoezi, unajifanya umepiga peace, lakini unaombea mji. Baba, katika jina la Yesu, wachawi wa lazima waondoke. Unafanya mazoezi kile, unafanya prayer walk. Biblia inasema Yoshua akawaambia watu, uzungukeni Yeriko. Kila siku mtazunguka mara moja, na siku ya mwisho mtaizunguka mara 7. Usihamie tu kwenye nyumba, hata nyuma hiyo nyumba upajui. Wewe unajua tu kwenye kichumba chako na kutoka, siku nyingine izunguke hiyo nyumba. Hata kama unaona cha sababu ya kuizunguka hamna, chukua jembe, jifanye unaisafisha, lakini unapiga dua. Zunguka hiyo mitaa. Sio ukitoka kazini tu umeingia chumbani kwako ti, ukiondoka kazini ti. Hayo sio maisha ya Mkristo. Zunguka haya maeneo, fanya prayer walk. Unatembea kiu unaomba. Mtu akusalimia unaambia tu nzuri, unaitika mara moja. Sio tena story. Unafanya hivyo pengine kila weekend, unafanya hivyo kwenye mara 2, mara 3 kwa mwezi. Utashangaa wataanza kutoka watu kwenye lile eneo, wanakuja kwa Yesu. Hii ni siri yetu, hatuipeleki kule. Hii ni kazi. Jambo la 6,
hakikisha walau unapata nafasi ya kufunga kwenye maisha yako. Funga. Kama una shida ya kiafya, funga kwa wiki mara moja. Usiogope kufunga kama una shida ya kiafya. Umenisikiliza? Na wewe mwenye shida ya kiafya, njoo tuzungumze, tukuelekeze utafunga fungaje. Usiwe Mkristo ambaye una afya nzuri, ni kijana, Jumatatu mpaka Jumapili unapiga menu tu, unakula tu, unakuka. Lini Mungu atakuita kwa ajili ya huduma? Hata unapenda kula, Mungu hawezi kuwaita. Ambao kifaa kwenye friji hata kijapashwa moto shati ya mdomoni, au segemea kama wataitwa. Jizuie kula chakula kwa wiki mara moja. Alafu kwa mwezi utafunga mara 4. Kwa mwaka utafunga mara 48. Unawazidi hata Waislamu. Ukifunga tu kwa wiki mara moja, hata usiwe na mifungo mingine yote mirefu, kwa mwaka utafunga mara 48. Kwa hiyo utakuwa umefunga siku 48. Shetani anajua nguvu ya kiroho iliyo katika kufunga. Dini zote duniani zimeweka mipango ya kufunga. Walokole ndio mipango yao haeleweki. Funga zetu sisi haziko serious. Ingawa tunaonekana wafungaji wazuri kwa sababu tuna wafungaji wazuri. Lakini tustuke. Tuwe na vijana ambao kwa wiki mara moja wanafunga. Mabinti ambao kwa wiki mara, sio binti kama asubuhi tu saa 2. Yani tumbo linaposikia njaa. Hiyo ndio siku ya kufunga hii. Hapo shetani anamwambia kunywa maji kidogo, kula kidogo, akisha kula kidogo anajisikia kushiba. Naona kama nimejaribiwa. Umejaribiwa? Ngoja niishie hapo, tuende tukaombe, tuendelea kesho. Bwana asifiwe. Nenda kumwambia Bwana ya kwamba nataka nguvu dhidi ya watu hawa na niko tayari kwa mapambano. Inua dua. Usiache maombi ya mkesha, usiache maombi ya alfajiri, usiache maombi ya kanisani, usiache kufunga, usiache kuomba kwa ajili ya ujazo wa Roho. Hivyo ndio vitu vinaleta upako kwenye maisha yako, kukomesha kazi za kichawi. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema, Bwana Yesu, nimeipokea mamlaka. Na kwa jina la Yesu ninaitumia mamlaka hii dhidi ya utendaji wote wa hayawani, wa kichawi katika eneo ninaloishi, katika eneo letu la ibada. Kwa jina la Yesu Kristo, utendaji wowote wa hayawani wa kichawi sehemu yangu ya kazi, sehemu yangu ya biashara, ninauharibu kwa jina la Yesu, ninauharibu kwa jina la Yesu, ninauharibu, haribu katika jina la Yesu, haribu. Aina yote ya utendaji wa kichawi, utendaji wote wa kichawi katika eneo lako la biashara, katika eneo lako la kazi, hata katika eneo letu la ibada, kwa jina la Yesu tunaharibu, kwa jina la Yesu tunaharibu, haribu. Sambaratisha kwa jina la Yesu. Kama kuna utendaji wa kichawi sehemu yako ya kazi, vunja. Haribu ule uchawi kwa jina la Yesu. Mahali pako unapoishi, kule nyumbani unapoishi, katika jina la Yesu. Paulo mtume alishindana na hayawani wa Efeso. Wa Efeso. Nasi tunashindana na hayawani katika taifa hili, katika anga, kwa jina la Yesu. Haribu kaisa, vunja kaisa. Kama unaisogelea biashara yako, kama unaisogelea kazi yako, vunja kwa jina la Yesu. Haribu. Sambaratisha. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amen. Sema, Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa, utendaji wote wa kichawi kwenye maisha yangu binafsi, utendaji wa kichawi kupitia magonjwa ama ajali kwenye maisha yangu, ninausambaratisha kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha kwa jina la Yesu utendaji wote wa kichawi saa hii. Kama umewahi kukuloga, kama umewahi kukuchezea, kwa jina la Yesu haribu. Sambaratisha ajali yoyote inayopangwa juu yako, mauti yoyote inayopangwa juu yako, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Piga magonjwa ya kichawi, piga magonjwa ya kibisri, piga magonjwa ya wazimu. Haribu roho ya magonjwa ya wazimu, haribu roho ya magonjwa ya kansa, haribu roho ya magonjwa mbalimbali kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Maroho ya kichawi juu ya matumbo ya nika wetu, maroho ya kichawi tunavunja kwa jina la Yesu. Haya. Wale wote ambao wamelogwa, sasa
Sasa na wakomboa kwa jina la Yesu. Na kwa jina la Yesu. Na wakomboa kwa jina la Yesu. Na wakomboa kwa jina la Yesu. Roho ya kichawi ya katika ukoo wako, katika familia yako, tunaivunja kwa jina la Yesu. Tunaivunja kwa jina la Yesu. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Sema amen. Sema ee Bwana Yesu. Roho ya kichawi, ya elimu mchawi inayozuia watu kuokolewa katika nchi yetu, katika taifa letu, katika ndugu zetu, katika koo zetu, tunaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yote ya kichawi ambayo inasimama kuzuia ndani ya taifa hili watu kuamini, watu kuokolewa, watu kurudi nyuma, vunja kwa jina la Yesu, haribu. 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 Sabaratisha, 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 sabaratisha kwa jina la Yesu, sabaratisha katika ulimwengu wa roho, katika anga tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Sema Bwana Yesu, maeneo yote yenye ngome za kichawi, neno lako linasema silaha zetu katika Mungu zina uwezo hata kuangusha ngome. Tunaziangusha ngome za kichawi kwa jina la Yesu. Mahali popote kwenye ngome za uganga, kwenye ngome za uchawi, kwenye ngome za mapepo mbalimbali, tunakopita, tunakoingia, tunakotoka, angusha hizo ngome, angusha hizo ngome, angusha hizo ngome, angusha hizo ngome, zibomoe kwa jina la Yesu. Silaha yako katika Mungu na uwezo, tumia jina la Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana, ambao ni neno la Bwana. Haribu wale wote ambao wanajihusisha na roho za kichawi, hayawani wa uchawi. Vunja kazi zao, vunja kazi zao. Hazitaharibu biashara zetu, hazitaharibu huduma yetu, hazitaharibu kazi zetu. Sabaratisha, sabaratisha, sabaratisha kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amina. Sema Bwana Yesu, roho zote za kichawi zinazozuia maendeleo yangu kielimu, kikazi, kibiashara, kifamilia, kindoa, kijamii, na sabaratisha kwa jina la Yesu. Na sabaratisha kwa jina la Yesu. Hayo maroho ya mapepo yanayosimama mbele yako kuzuia maendeleo yako kwa jina la Yesu, ya haribu, ya sabaratishe, yavunje, yavunje, yateketeze, yavunje, yateketeze. Yanazuia maendeleo yako ya ujenzi wa nyumba, yanazuia maendeleo yako ya kielimu, yanazuia maendeleo yako ya kikazi, yanazuia vyeo, yanazuia ndoa kwa jina la Yesu. Haribu kwa jina la Yesu, haribu. Ujenzi lazima ukamilike, ununuzi wa gari na viwanja lazima ukamilike, ile ndoa lazima ikamilike. Sabaratisha, sabaratisha, sabaratisha maroho ya kuzimu. Mwambie shetani, achia maendeleo yangu, achia digrii yangu, achia elimu yangu kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Sema Bwana Yesu, huu ni mwanzo wa mambo makubwa. Nami naamini kuna mambo makubwa yanakwenda kutendeka kuanzia sasa. Mwambie Bwana asante. Mwambie Jehova asante kwa majibu ya maombi. Kwa jina la Yesu tumeomba. Weka mikono yako miwili juu. Sema kuanzia leo hayawani wa kichawi huko Efeso, Patmo, taifa langu, kazini kwangu, mahali kokote hawatanidhuru, hawatanidhuru. Familia yangu haitadhurika, kanisa langu, wachungaji wangu, watumishi wa Mungu hawatadhurika kama vile ilivyotokea kwa Antipa. Watumishi wetu, wachungaji wetu hawatakufa mahali akawapo shetani, katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa sababu tunaamini juu ya baraka endelevu, na tunaikemea roho kata tamaa, roho kurudi nyuma, aina yoyote ile ya kulogeka na kuiacha imani, tunakataa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana kuangazie nuru ya uso wake, Bwana kutendee mema, Bwana kukinge dhidi ya mabaya yote. Roho wa Bwana akubariki kwa jina la Yesu.
Ukawe jitu kama Paulo. Ukadhibiti kila nguvu za giza, kila aina ya uchawi. Uchawi wote utakaotumwa juu yako hautafanikiwa. Maana Isaya anasema kila silaha itakayojaribiwa juu yako haitafanikiwa. Na kila ulimi unainuka kichawi na kwa ubaya, tunahukumu kwamba ni mkosa. Tunapokwenda katika mwezi mpya, baraka zikufuate, ziingie mikononi mwako. Ulinzi wa Bwana ukuhifadhi, uwe salama wakati wote katika roho na katika mwili. Kila lile ambalo umeliomba mbele za Bwana ukatendewe na ukajazwe Roho Mtakatifu. Wote walio wagonjwa wakapone, wote walio dhaifu wakapone, wote ambao wamekuonea na nguvu za kichawi, natangaza kuanzia leo uhuru wao. Natangaza kuanzia leo uhuru wao. Natangaza kuanzia leo uhuru wao. Hawatateswa tena kwa jina la Yesu. Hawatasumbuliwa tena kwa jina la Yesu. Biashara iliyoharibiwa ikashaini upya, ikafanikiwe upya. Mambo yakawe bam bam katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu watu wako wamebarikiwa. Kwa jina la Yesu tumeomba.